Nikashikwa na watu waine wakinieka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika then imguu sasa. Sikii kama imguu kama ni nini. Wakanieka chini ya gari karibu wanikanyaki. So mimi sielewi nini naendelea wamerarua nguo. Unaona hata sina nguo. Wanasema wamepatiwa orders wanishike na gavana Wavinya. Sababu ya hii maneno ya tumekuwa tukitetea wananchi tukisema serikali ya governor ifanye kazi na sidangu ni kama hao watu wanaweza kuja kushikia mtu kwa court na washikie mtu kwa public na hajafanya chochote wananitoa mpaka guo mbele ya hadharani ni aibu sana na ni shida sana na nashangaa sana na sijui niseme nini. Hebu tueleze maoni yao kwa nini wanakushika aswa. Kuanzia jana kama mlivyosikia kuna operation hata ilifanyika Kimutwa ya kushika baadhi ya watu ambao leo wanaletwa kwa court. Na mazingizio yao imekuwa ni plan. Jana walishika mheshimiwa Douglas wa Masii. Juzi walishika mheshimiwa Ngunga. Ako na active. Ako hapa akizingiziwa ajalipa mambo ya leseni. Na mimi nikawaambia juzi mimi sifanyi biashara. Na leo asubuhi wakakuwa kutoka tulipokuja hapa wakakuwa tu wanazunguka hapa na hapa na hapa. Ile sababu kubwa naona hizi ni vita za kisiasa. Kujaribu kunyamazisha. Hata wao wenyewe ukiwauliza mnashikia mtu nini? Sababu mimi hakuna mahali wananipata nikijenga. Niko hapa Kanju, niko hapa kwa court kusikiza kesi, tuko kwa court. Sijui wanataka kunishika wanipeleke wapi. Sababu hajanipata sina duka na operate, sina chochote ninachofanya. Na ile shida kubwa nashindwa ni kama wanaweza chukua mtu hata wa mkae. Karibu hata hii mguu wanivunje na gari. Sielewi kabisa. Hebu comment vile namna walikuwa wanataka kushika ni kwake kama. Ai kwake kama. Na kwatwa. Yaani na kwatwa nando karibu miongweli. Ni kwatitwa mau mvuto wako usiwa. Ona na tuende na ngwa. Ni kwatitwa baani kwatitwa ni ukila nitu mabitanga alemwe mabekianga alenge. Mayasi shika huyo shika huyo shika huyo. Kwa huo na mundo ndio uko tabia hii. Kukwati ya chao kindu chambe. Ndio uko tabia kukwati ya chao. Labda maasi ya matume ito nuu. Ningi maitume ito governor Wavinya. Mangu wate. Matume ito governor mangu wate. Nandia governor na simo ya akwa. Kera nuku mbenda. Ailo ni samoni. Peo visi wito wa ma MC Eva. Kwe chani osia kukommunicate na.
kwikilaka witua mbunge waele kwitha ndake ketha ni mundu kwenda MCA ndailo kuna simu aka MCA na simu akwaji ni public akaambita ndizi simu mambo ya Yesu ndizi ni vaimo ya simu.